Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nikipenda kuzungumza kuhusu habari ya COVID-19. Ni mambo ya kusikitisha kuona kwamba watu wamepapia na uwizi wa kuiba pesa za COVID-19. Watu wamejitajirisha, wamekuwa mabillionaires kwa pesa za umma. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Yataka tufahamu kwamba hizi ni public money ambazo hususan zimetolewa kwa kuweza kusaidia wale ambao wamepatikana na madhara ya COVID. Lakini tunaona kwamba wengi ambao kwenye serikali hivi sasa wanaitumia hii fursa ya COVID kama kioo tu, lakini lengo lao ni kupora pesa za wale ambao ni wagonjwa. Na pia inasikitisha kuona kwamba wale wakubwa wenyewe ambao sisi tutatarajia kwa wao watalisimamia ili jambo ama kulitetea, leo wao ndio waisupport hii wivi mkubwa ambao umetolewa na hao watu ambao wa siasa. Na pili, jambo la kusikitisha ni kwamba kuona kwamba hawa mawakili ambao wao walikuwa kila siku wanasema kwamba serikali ya Uhuru haifuati katiba, lakini leo kwa sababu kuna uwivi na kuna pato kubwa sana, hawa mawakili leo ndo wao wamekuwa wanawasimamia hawa ambao walioiba hizi pesa na kuwatetea kwa hali ya juu. Leo hii pesa hizi zingefaa wale ambao ni wagonjwa, lakini tumeona kwamba vifo vimetokea, watu hawajali tena pesa, watu wana pesa kupita kiasi katika hawa wanasiasa ambazo hata wajua zifanyeni, lakini leo hii wako tayari wao kuharibu nchi kwa kuumiza maslahi ya watu. Leo madaktari pia imefika wakati kwa wao ndio wao wanadhurika kwa mambo haya. Kwa sababu gani? Zile facilities za kuwezesha kucontrol COVID-19 hazipatikani, bali pesa zilizoletwa kwa msaada nchi za nje zimetua mifukoni. Nauliza watu kwetu, mwenda wapi? Mwenda wapi hivi sasa? Leo hii ninapozungumza, Raila mkewe Ida amefungua research center ambayo iko upande wa kwao. Ime cost about 300 million. Na jina lilotolewa ni jina la mke wa Raila. Na waliokutana huko ni watu wenye nafasi zao. Watu waliotoa pesa zao wa chini hakushuka 100,000. Mamilioni ya pesa imetolewa ili kusimamisha hiyo research center kwa jina la Ida. Leo watu maskini wanateseka, hawana vyakula, lakini watu huku watoa mamilioni kwa kuweza kusimamisha jambo la. Na jambo la kushangaza ni kwamba Raila na Uhuru wamekuwa kitu kimoja, na pesa zimetoka kwa Uhuru mamilioni, na familia ya Uhuru zimetoka, familia ya Raila zimetoka. Si vibaya kufanya mambo kama. Lakini nawaambia wanati, watu wa coast, fungueni akili, fungueni mato, muangalie haya mambo yanavyokwenda. Kila kitu chafanywa mahali pake. Kwetu sisi tumfanya nini ama tumefanywa nini? Leo hii sisi hatuwezi kusimamisha jambo lolote kwa jina la mtu ambaye atambulikana kwa miaka mingi. Tumekuwa tuko nyuma tu, tuwapelekwa tu kama upepo wafuata, jahazi lafuata upepo tu. Tumekuwa tuko chini sana, tumedhulumiwa sana, na kila kukicha mambo yazidi kubadilika. Matajiri watajirika, maskini waumia. Twenda wapi? Naumiza, twenda wapi? Ama kilio chetu tukipeleke wapi? Tuadanganywa na pesa za watu kupawa leo 200, 300. Watu wajusimami pali wasima watakayo wao, washamaliza shughuli zao. Lakini wanawafanya wayafanyi pali wayafanya kwao. Watengeza kwao. Marisachi yatengezwa kwao. Kwetu sisi tumetengezwa nini? Kubwa ambayo tutaambiwa sisi tuangojia nini maembe yanguke. Ndivyo watu wanaposema. Kwa hivyo ndugu zangu, fungueni macho. Huu ni wakati wa kujikomboa. Si wakati wa kutumiwa na hawa wanasiasa.
na hawa wanasiasa kawaida huwa hawateti wako kitu kimoja. Utakuta wapigizana kelele, lakini kisha utaona hawa washakuwa pamoja. Kwa hivyo ndugu zangu, kaeni chonjo na mujue, ikiwa hamutosimama wenyewe, mtabakia kudandia kila siku, tutapata taabu. Tusimamisheni mtu wetu, tusimamisheni mtu ambaye atayafanya yale tuyatakayo sisi, sio wanayotaka wao. Hivi sasa tuona Uhuru yuko katika hali ya kumlahai Raila kwa sababu ya siasa ya 2022. Na tukiangalia huku kosti sasa tuona naye Ruto ashaweka kitanda chake kule sasa. Ankuwa naye apigania kura za watu wa Coast. Sasa kila mmoja avuta upande wake. Ruto ataka Coast, Uhuru amlahai Raila aingie 22. Hawataki kujua kama watu maskini wapata chakula. Hawataki kujua kama watoto wapata mahali pa kulala vizuri. Hawataki kujua kama mtu ana uwezo wa kulipa nyumba. Hawataki kujua kama watu wanapata medication, wala hawataki kujua kama mtu anayo kazi ya kuendesha maisha. Kwa hivi sasa utaona kwamba uchumi wenyewe umeshuka, pesa zimeshuka thamani, vitu vimekuwa ghali, maskini hawezi kujimudu mwenyewe, wivu umekuwa mkubwa, watu waingilio madukani wafundio maduka yao kwa sababu hakuna makazi. Watu watengeza pesa kwa kutengeza pesa hawafikirii wale walioko chini. Tengezeni si vibaya, lakini watu waangalieni. Na regelea haya mambo kusikitisha sana. Amkeni ndugu zangu, amkeni, wakati ndio huu. Watu wafanya kazi miaka na miaka hawafikishi hata 100,000. Watu ambao katika area za umaskini. Leo kwa siku moja, nyinyi mlio wa hali ya juu mwaweza kucollect milioni 300 kwa mara moja. Ama kweli Kenya ina wenyewe. Kweli Kenya ina wenyewe. Na ni kweli kuwa pesa zenda kwa mwenye pesa. Maskini hana chake. Lakini inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu ataleta neema zake, atajalia nchi yetu ya Kenya ipate watu ambao wasawa, waweza kuendesha nchi yetu kwa njia sawa, kuangalia maskini na kila jamii. Hususan watu kutoka wa coastal region. Masikitiko makubwa sana. Na inshallah Mungu atatufungulia milango ya kheri.